Mungu akasema kwa sababu ya uwezo wake alienda na wale watumishi wakateka kila kitu wakaleta ng'ombe wakaleta farasi wakaleta makondoo wakaleta mapunda wakarudisha Yerusalemu. Mwambie Bwana kitu, zungumza na Bwana. Asante takatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Wacha Mungu ukatawale na ukatende maajabu. Kuna wale watu wako mbali na wako karibu. Baba, nawaachilia uwezo na nawaachilia nguvu za uwezo wako. Baba, katika jina la Yesu, wale wako mbali nawaachilia nguvu ya Mungu. Bwana, ukaokoe watu wako, ukafungue watu wako. Baba, wameteseka kwa miaka mingi. Kuna wale wako vitandani miaka mingi. Baba, nawaachilia uponyaji. Kuna wale wanaoteseka na magonjwa ya kuumwa na matumbo, nawaachilia uponyaji katika jina la Yesu. Kuna wale wanalia hata wanafungwa na manyororo, nawaachilia uponyaji wao. Nakemea kila magonjwa, kila aina zote za mapepo, maroho zote za mizimu, magonjwa yote ambayo Baba yako ndani yao, nawaachilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Kuna wale wamekosa pesa ya kupeleka watoto shule, wanateswa na madeni, nawaachilia nguvu ya Mungu ya uponyaji wao, uponyaji wa mifuko yao, uponyaji wa biashara zao, uponyaji wa maisha yao, uponyaji wa nyumba zao, uponyaji wa mifuko zao. Baba, katika jina la Yesu, umesema maadui walipozunguka wewe ulikuwa ni Mungu peke yake. Baba, katika jina la Yesu, tunaingia sasa kiroho, wale waliojipanga kupigana na sisi, tunachukua kila kitu chetu walichochukua katika jina la Yesu Kristo. Tunachukua manyumba yetu, tunachukua afya yetu, tunachukua kili za watoto, tunachukua kila kitu yetu walioenda naye, tunachukua hata amani yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, kuna wale wanatafuta kazi, kuna wale wametuma application, kuna wale wanahitaji mavisa. Baba, ukawachilie katika jina la Yesu. Baba, tunakuheshimu. Baba, tunasema asante kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba.